Hi, Pacho Boy. Niko sawa sana mrembo. Wewe ni mzungu hivi? Mi si mzungu, mi ni Mkenya. Na kuanga na bahati, warembo wananiangukia tu, unaniangukia tu wakati nimekaa nimetulia. Afadhali wewe uko na bahati kama mtende. Wa wa wa. Na hiyo mtomo, walai ukinijaribia tu hivi. Hata mate inaweza ninyonga. Aki. Kama hujaambiwa mrembo, nimekuambia leo. Kama mtu anakuita mbaya na kutanganya sana. Sawa, mmesikia. Hata msiponiambia Pacho Boy ananiambia. Ni mrembo kabisa. Ah, Pacho, umetoka wapi? Kisumu, Pacho. You from Pacho, Kisumu. Usinione sura, usione sura tu niko mweusi, useme natoka kwa Wachalu. Hapana, mimi nauliza swali kwa sababu umejiita Pacho Boy. Pacho ni Wachalu. Ah, si mimi najua Kisumu Pacho. Si Kisumu people say Pacho.